Big up sana kwa kuchagua Jiriwas TV. Ndio nakuletea kodi kuu 10 ambazo zitakuwezesha wewe kutambua mambo kadha wa kadha. Kupitia simu yako ya mkononi utajua maajabu kadhaa ambayo unaweza kufanya kupitia kodi hizi. Kodi namba 1 ni 61. Kodi ya 61 ni kodi ambayo inamwezesha mtumiaji wa simu ya Android ama simu zozote za kawaida kufanya call forwarding. Kwa mfano, ukapiga nyota 61 nyota namba ya simu ya kwako wewe alama leli okay, kupitia simu ya rafiki yako ama mpenzi wako ama mtu yote wa karibu, una uwezekano wa kupata asilimia chache ya simu zake ambazo utakuwa unapigiwa akiwa amechelewa kupokea simu ama kutokupatikanika kabisa. Kodi namba hiyo 61 inaweza kufanya kazi pia chini ya kodi kama 62, 67 na 21, yani nyota 61 nyota, nyota 62 nyota, nyota 67 nyota, nyota 21 nyota, namba ya simu alama leli okay. Kumbuka, kodi hii tunapiga kwenye simu inayotakiwa kutoa taarifa, bali sio kwenye simu inayotakiwa kupokea taarifa. Na namba tunaandika namba ambayo inatakiwa kupokea taarifa, sio inayotakiwa kutoa taarifa. Kodi namba 2 ni kodi ya 21. Kodi ya 21 kwa watumiaji wa simu ya viswaswadu aka simu za button za aina ya Tecno kama vile Tecno 349 na Tecno 340. Ukipiga kodi hii unafanya kitu kinaitwa call blocking. Call blocking namna ya kuweza kuzuia mtu akikupigia asikupate kupitia kodi hii. Kwa mfano, kama mhusika alitumia simu ya Tecno 340 ama Tecno 349, nika akachukua namba yako akapiga nyota 21 nyota akaandika namba yako alama leli okay, ni kwamba atakuwa amekuzuilia huruma ya kupiga simu. Popote pale atakapokuwa na kupigia atakukosa kwa kuwa umemblock. Kodi namba 3 inadondokea kwenye kodi ya kufanya ama ya kutafuta IMEI number. Kodi ya IMEI number ni nyota leli 06 leli. Kila simu ama mfumo wote wa simu inayotumika na kuwa na mfumo wa IMEI number. IMEI number tunaipataje? IMEI number tunaipata kwa kupiga nyota leli 06 leli. Pasipo kupiga okay, IMEI number inakuwa na display. IMEI number inatumika katika nyanja tofauti tofauti. Kwa mfano, simu yako ikiwa inashindwa kuweka mtandao popote ama ku-identify mtandao unaoutumia ama ikiandika SIM card is invalid ama network invalid, your tatizo ni IMEI number, kuna namna kuweza kutengeneza. Lakini IMEI number kama umepoteza simu unaweza kutumia kutafuta simu yako kupitia IMEI number ama kublock simu yako huko huko iliko kupitia his IMEI number. Okay, kodi namba 4 imedondokea katika kodi ya kuweza kufrashi simu ya mkononi ambayo hii ni nyota leli 0 nyota leli. Ukipiga namba hizi kwa simu zote ndogo za Itel za button, kama unatumia simu ya button ndogo ukapiga nyota leli 0 nyota leli, unakwenda kufrashi ama kufanya hard reset simu hiyo, inakuwa inafuta data na kuanza upya kila kitu. Kodi namba 5 imedondokea kwenye kodi ya ku increase internet speed ama network speed performance ya mtandao. Nikachukua simu yangu nikapiga nyota leli 4636 nyota leli. Nikipiga namba hizi na kwenda kupata huduma moja wapo ambayo ni huduma nzuri wengi wanaipenda. Huduma hii ni huduma ya kukuwezesha kupandisha simu yako kutoka 2G, 3G kwenda 4G ama 5G. Huduma namba 6 ni huduma ya uangaliaji wa salio kupitia mtandao mbalimbali hapa nchini. Namba yoyote ya simu ya Tanzania itakuruhusu kupiga nyota 102 nyota aidha kama ni la kifurushi utaandika namba husika kutokana na mtandao wako, lakini salio la kawaida lote ama vocha ya kawaida iliyoingizwa katika simu utapiga nyota 102 leli. Ukipiga okay unakwenda kuona kiasi kikuu cha salio la vocha kwenye upande wa vocha katika simu ama line husika. Pia namba 7 imedondokea kwenye mobile banking ama benki ya simu. Benki ya simu ya mkononi ni kama vile Tigo Pesa, M-Pesa, Easy Pesa, Halo Pesa na mingineo, lakini kupitia kodi ya 150 tunaweza tukafanya malipo kupitia simu ama malipo yote ya kibenki kwa njia ya simu ambapo itategemea mtandao unaotumia. Kwa mfano, kama nilivyo kutajia kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa na Easy Pesa na mitandao mingine. 150 inatumika kwenye kiunganishi hicho, nyota 150 nyota, hapo kuna namba unaweka alama leli okay, tunakwenda kupata namba ya simu ama salio kuu la benki kupitia simu ya mkononi, benki yako ya line ya kawaida unaoitumia kama Tigo Pesa, M-Pesa, Easy Pesa na mingineyo.
Namba 8 imedondokea kwenye namba ya kuangalia usajili wa namba ya simu. Kama umesajiliwa line yako na hujui ushahidi wa namba yako ya simu, unapaswa kupiga namba zifuatazo: nyota 106, yani nyota 106 alama ya leli. Okay, kwenye line husika utaona na line namba yako ya simu itaonekana pale, majina ya usajili pia, kama umethibitishwa kwenye usajili utakwenda kuona hapa. Pia tusisahau namba 9 imedondokea katika namba ya emergency. Namba simu yoyote ikiwa na line ama isipokuwa na line, popote pale ilipo, iwe na mtandao ama isiwe na mtandao, ukipiga 112 tunakwenda kupata namba ama tunakwenda kupata emergency call. Utasikia simu inaita, hii ni simu ya emergency. Simu hii inaweza ikawasaidia watumiaji wa smartphone kufanya skipping ya vitu kama Google verification ama Google pass ama bypass kwa huduma za simu za smartphone. Pia namba 10 imedondokea katika sehemu nyeti sana, na kusii sana uweze kuwa mtazamaji wa Jiriwas TV ili kuangalia namba 10 kiundani wake imedondokea wapi na inahusu nini. Ni kuache katika hizo 9 la kujina swipe has Jiriwa, na hii ni Jiriwas TV.